Maelfu ya wakazi wa eneo la Chokaa huko Njiru hapa Nairobi sasa wanakabiliwa na hofu za kuondolewa kwa nguvu eneo hilo baada ya kushindwa kutimiza malipo yanayodaiwa na familia ya marehemu Kirima. Wakazi hao walipewa masharti ya kutimiza malipo endapo wanataka kuendelea kuishi katika ardhi hiyo. Ben Kirui anatuarifu zaidi. Katika eneo pana la ardhi inayomilikiwa na familia ya marehemu Gerishon Kirima, wakazi waliukaribisha mwaka mpya wa 2024 wakiwa na hofu tele. Hii ni baada ya familia ya Kirima kuwapa masharti makali ikiwa watahitaji kuendelea kuishi katika ardhi hiyo. Tulifunga mwaka kwa na uoga. Hata hivyo tumefungua mwaka mpya 2024. Lakini still watu wanaishi kwa uoga. Mwezi uliopita wakazi hao walipewa barua ili kuanza kununua ardhi wanaokalia. Moja ya barua inaeleza kuwa baada ya uhakiki wa kiwanja na mahali ilipo, bei ya shamba kiasi cha futi 30 kwa 60 itagharimu shilingi milioni 2 na laki moja zaidi za kugaramia zoezi hilo. Wakazi hao wametaja bei hiyo kuwa juu ya thamani ya sasa ya ardhi eneo hilo. Bei ile nilisikia nilishangaa sana kwa sababu hata hiyo siwezi pata. Anilesi serikali tusaidie kwa sababu tutafanya nini na tutaenda nitaenda wapi na hawa watoto. Maombi yangu mimi ni kwamba hii pesa wametaja hii wanafaa tunafaa kulipa ikue iwekwe chini kwa sababu si ni watu, ni kama gavana wetu aliposema si ni second and third buyers. Tulikuja hapa innocently, hatukuwa tunajua ichaba iko na case. Aidha, wakazi hao wanasema wale wanaowakilisha familia ya Kirima kama wadhamini kamwe hawajawahi kuonekana katika maeneo hayo kufanya udhamini. Juzi sisi tumeita varua wa government, amekuja ametoa shamba ya 13 by 60, ametoa 750. Wao varua wao ni nani? Alikuja lini? Shamba sio kama unga unaenda kununua kwa duka useme ni shilingi 250 na unapeana pesa na unarudi kwa nyumba unaanza kupika. Hapana. Shamba ina procedures. Baadhi ya wakazi sasa wakitaka familia ya Kirima kufanya kikao nao na kukubaliana mpango wa malipo. Sasa kama familia ya Kirima ndio wenye shamba, wako wapi? Si wakuje hapa watuambie sisi ndio Kirima na sisi wenye shamba, watupatie saji ya hiyo taito wanasema, tukae nao chini tulipane vile tulipipana na katel. Mimi sikatai, lakini bei kwa sababu hata nikiambiwa niwe nikilipa kidogo kidogo nitaweza lipa. Zaidi, barua zilizoandikwa tarehe 22 Disemba ziliwataka wakazi kufanya malipo kamili kabla ya tarehe 29 Disemba, la sivyo wafurushwe. Hatima ya wakazi hawa sasa iko mikononi mwa mahakama ya mazingira na ardhi ambayo inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu ombi lao tarehe 23 mwezi huu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.